kama kweli umemsamehe, ndio maana hata anaogopa kurudi nyumbani kwako. Niamini ninachokwambia. Mke wangu nimeshamsamehe. Na nilimtamkia kwa mdomo wangu. Bado nakuhitaji mke wangu. Hukumu, hukumu. Sitaji kwa mbali na macho yangu. Najiuliza mimi kibombao mwili mdogo saundi ya bufa. Nimfanyie nini? Ni kipi nifanye mradi aweze kuamini kama mimi bado namhitaji? Kwa hiyo bado nampenda. Lakini naamini yule ni mtu mzima, mkubwa apotei. Atarudi tu nyumbani, hicho ndo nachukia mimi hapa Chagama. Mimi nafikiri hapa sio sehemu sahihi ya kuendelea kuongea maongezi haya. Kwa sababu hapa ni kijiweni. Na muda wote watu wanakuja. Wanaweza wakasikia hizi story, wakakucheka na kukuona wewe ni mpumbavu. Ila mimi naamini umefanya maamuzi ya busara sana, na wewe ni mtu mwenye akili kubwa, pengine kunizidi hata mimi. Kwa sababu katika maisha hautakiwi kufanya maamuzi ukiwa na hasira, lakini pia hautakiwi kufanya maamuzi ukiwa na furaha iliyopitiliza. Kashemeji, hivi unafahamu kama Dogo Zungu anaumwa? Ndio nafahamu kama anaumwa. Ah. Kwa kumbe unafahamu na umetulia tu. Moyo wako mkuu mwepesi sana. Mimi najua wewe ulikuwa pika pakua. Dogo wewe alikuwa mzima. Mlikuwa pika pakua. Siku nyingine japokuwa mlikuwa mnajificha ficha mimi nisiwaone. Lakini siku nyingine mnakuaga upenuni kule. Na kuona mara nyingi. Lakini sasa hivi kaumwa dogo yule pepa punda, yuko ndani anateseka kule. Wewe unasema najua, lakini huji kumuona. Shemeji yangu, usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza. Mimi sio kama sitaki kuja kumwangalia Zungu. Natamani sana kuja kumuona. Lakini naogopa. Huenda kuja kumtazama kwangu ikawa chachu kumuongezea matatizo mengine. Wewe usichukielewa shemeji, nisikilize kwanza. Yule dogo anaumwa. Inawezekana wewe ukija kumuona tu mambo yatakuwa safi. Sisi mbona tunawaacheni pale? Ni wewe ukija tu sisi tunajichenga. Inawezekana dogo akapona. Sasa wewe unapokaa nyumbani kwenu tu unakaa tu. Dogo uje kumuona maana yake nini? Au mpendi? Nikija kumuona naweza nikamuongezea maradhi mengine. Ukija kumuona naweza kumuongezea maradhi mengine. Kwa nini? Shughuli yako pevu shemeji. Kama nilivyokuambia ni dakika tano tu ndio tupo nazo, sababu tayari nishampanga mtu anakuja. Chakaribia baba Ibrahim, na hizo dakika tano kwangu mimi nyingi sana baba. Yaani nyingi sana. Ya, yote na yote nikwambie tu. Zimu ile kujualo alikuwa ikakusha. Lakini pia kuna msemo anasema huu mchezo unahitaji asiye. Nikiwa na maana ya kwamba sehemu ambao umeingia ilitakiwa utumie akili sana kabla hujaingia, ili kuchunguza au kuangalia kabla hujafanya maamuzi. Babrai, ujue mimi mtu akiwa anazunguluka, yani mimi simuelewi kabisa. Emjaribu kunyoroka hivi, nyorosha maelezo baba. Nyorosha maelezo ndugu wangu, funguka. Unanibana sana. Hivyo ni, anayekuandama huwa na ukiona amekwambia, unajua ameshindwa pambano au pambano limeelekea ukingoni. Sijui kwa nini, au ndo ukimya wangu, au unanifanya nakonda. Kuna muda na mwone wivu, sitaki hata awe na mtu. Kumbe penzi moyo wa chuma, taratibu na utakutu. Ninaposubiri mbivu, wapo wanaoitaka hiyo mbichi. Zungu mpenzi wangu, mimi nahisi kabisa mume wangu ameshaanza kujua kuhusiana na haya mahusiano yetu. Kwao nilikuwa naomba
tuwe makini sana, maana tunaweza tukakutwa na janga lolote lile. Kwa nataka kuniambia mume wako sijua mahusiano yetu? Hakika niliweza kutambua kwa muda mrefu sana, isipokuwa mimi Shunda Mshundi wana ni mtu mwenye moyo wa subira. Nilikuwa nahitaji siku kama hii tokee niwaone wote wawili, ili usio na sehemu wala umoja tu ya kuweza kunipinga wala kunikatalia. Kikweli dogo unanikosea sana, tena sana tu, kwa sababu nikitazama lika lako ni tofauti sana na umri nilikuwa nao. Kikweli nimekuzidi mno. Sasa nashangaa kukuona unatembea na mke wangu, na kama labda mimi ningekuwa mtu mbaya, basi nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu kibaya, ningekufanya kitu kibaya kabisa, lakini siko hivyo. Lakini bro, mimi najua kama wewe ni shemeji yangu, najua ni mkeo. Hapana, siwezi kufanya kitu chochote. Hapana bro, hapana bro, hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hapana bro, hapana. La hasha dogo, haiko hivyo. Mimi si mpumbavu eh, wala mimi sio mjinga. Nimekuzidi, umlitambua hilo. Na hata jinsi unavyozungumza, maneno yako yanatoka tu kwenye kinywa cha mdomo wako. Lakini nikikutazama kwa ishara ya macho, unanidanganya. Mke wangu, ingawa umefanya yote haya, ila mimi Mshundi hawana, nimekusamehe. Nimepishana na mume wako akiwa anatoka kwa Kinazungu. Na kwa jinsi nilivyomuona, inaonyesha fika alienda pale kwa nia mbaya. Na nina wasiwasi isijekuwa ameyafahamu uhusiano wako wewe na Zungu. Mume wangu, mimi nyumbani kwa Kinazungu? Kweli au unamsingizie? Sasa nimsingizie mume wako kwa kipi? Labda ungesema nina wivu naye? Hapana. Nimemshuhudia kwa macho yangu na tumeonana macho kwa macho. Asija akataka kumfanyia kitu kibaya Zungu. Basi acha mimi niende nikazungumze na Zungu kwanza. Lakini hiki tulichokizungumza hapa, naomba kiishie hapa hapa baina yangu mimi na wewe. Sawa, nimekuelewa. Usijali. Kwanza nilikuwa naomba unisamehe. Lakini pia naomba msamehe na yule kijana mume wangu. Usije ukamfanya kitu chochote kibaya. Maana kwa taarifa nimezozisikia, sio nzuri kabisa. Kwa hiyo nakuomba mume wangu msamehe. Usije ukamwadhibu kwa chochote kile. Ah, mke wangu, nadhani huu ni waka wa Mungu tu ambao uko nao. Sawa sawa. Mwanadamu hazidi mdomo atie siseme. Hapana. Isipokuwa si kila utakachokinena basi nawe ukisadiki. Ondoa shaka mke wangu. Nimekusamehe wewe pamoja na mdogo Zungu. Na nimefanya hivi kwa sababu ya upendo. Hapana mume wangu. Yaani haiwezekani kirahisi rahisi tu hivi. Eti useme umenisamehe. Umemsamehe na Zungu. Mimi nilitegemea kabisa lazima kutakuwa na ugumu. Yaani lazima tukija huko ndani tugombane. Lakini mume wangu, mimi siwezi kuamini kama umemsamehe tu hivi kirahisi rahisi, kwa sababu mimi haujanipiga,
haujanifokea na wala haujanifanya chochote kibaya. Ndio maana sitaki kuamini mume wangu kama umemsamehe yule kijana. Mke wangu, sadiki maneno yangu ninayokuambia. Kazi ya nje ya fani inafanana na maudhui ya ndani. Sawa sawa. Na kama hicho ndio kinakupa mawazo, mke wangu, na uwe katika hali hiyo, basi ondoa shaka. Sawa sawa. Sogea karibu, tumwagike. Hata sijarogwa mimi, hisia za moyo wangu, napenda yeye hata. Hivyo nikukumbushe tu au nikwambie, kwa jambo ambalo umelifanya ni ngumu sana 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 kile kiume kukusamehe, kwa sababu kwa jinsi nilivyoshuhudia au nilivyoona harusi yake ilivyokuwa imefanana, walikuja wageni kutoka nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali wamekuja. Kwa kifupi tu au kwa nanilio, kwa tamaa zako uende ukatoke na mke wa mtu au mke wake, afu utegemee msamaha. Kwa jinsi ulivyonielezea, hata mimi mwenyewe nahisi hapo kutakuwa kuna kitu. Hivi ni kitu gani unachohisi hapo kipo katikati? Ngoja nikupe story kwa ufupi. Mapenzi, mapenzi nilisema yana niwe hila. Kwako, yani kwako mimi sijaona. Serious. Nimeanza kukupenda toka tupo kindergarten mpaka leo. Kila nikikuangalia moyo wangu unakosa, unakosa. Unasikia mzee? Unamwona binti unayemwona hapo? Ni mwanamke wangu. Na hata hiyo rangi sikuchanganye. Ni gharama zangu ndo nimetumia. Lakini alikuwa na rangi kama ya kwangu. Nimetoa gharama kubwa sana nyumbani kwao. Na isitoshe mpaka barua. Nimeshatoa nyumbani kwao. Nahitaji kukufahamu wewe ni nani. Hivi wewe, ni gharama zipi unazoziongelea wewe? Ha? Na hiyo barua unaosema imeletwa nyumbani kwetu imekataliwa. Alafu isitoshe, kwanza mimi wewe sikupendi, sikuhitaji. Yaani mpaka familia yangu yenyewe haitaki hata kukuona nyumbani kwetu. Mwanamume wangu ninampenda ndio huyu hapa. Mke wa mtu sio. Yaani unasikia wewe? Kwenye imla sijawahi kulemba mwandiko. Ameni mapenzi yanauma. Eh, mjomba. Sikilize huyo mwanamke. Haya yote umeataka wewe. Isingemtokea hili ndugu yangu kama usingekuwa naye. Isa, mimi ni ndugu yako. Naomba unisikize kwa makini. Achana na huyu mwanamke. Hakufai. Hem, jiangalia hali yako. Wewe sio kushia mwanamke mmoja na wewe jamaa Isa. Yule mshikaji anajulikana kabisa, unajua tabia zake ni mbovu, ana kichwa kibovu. Wewe kaka vipi? Yaani mimi nimekutoa kule, nimekuomba msaada, alafu uje uniombe msamaha. Wewe tena ndo unakuja unanipondea. Kelele wewe. Wewe matatizo unamsababishia rafiki yangu. Alafu umekaa unaongea tu, uone hata aibu. Unasikia ngedere? Naomba nielewe. Sisi nikaacha kumsikiliza ndugu yangu hapo. Unajua nimetoka naye wapi? Damu yake yeye ndo damu yangu mimi. Sawa? Kwa hiyo wewe una umuhimu sana kama yeye alikuwa nao kwenye maisha yangu. Hata kama usingenisaidia, angenisaidia tu hata mtu mwingine. Nikwambia kitu. Potea. Lakini Isa. Hakuna cha lakini, potea. Usije ukanisababisha nikaenda nikalala ugombora kwa Fande Masalia. Kwisha.
Juju, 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 we mama nikilia. Toka mbali. Karibuni. Asante. Asante. Sisi tuna shida baba yangu. Sasa sijui ndio mhusika mkuu au. Mimi ni msaidizi wake tu. Lakini naweza nikawasaidia shida yenu. Sio ni shida gani? Shida yetu sio kubwa sana wala sio ndogo sana. Ila tungependa labda tungekutana naye mwenyewe ndio tungeridhika. Basi yuko mbali anakuja hivi karibuni. Msubirieni tu hapo. Ajenda mbali sana. Huyu hapo. Atusaidie. Hukumu, hukumu. Hukumu.